Ama usiku wa Manane. Asante sana bwana spika. Asante sana bwana spika kwa kunipatia fursa ya kuongea na nashukuru pia wana mingineo. Ni muhimu. Ni muhimu. Kukuja kuchunguza pia unajua kijiji nasema kwa namna gani. Hiyo ni nini? Sawa. Leo hii nataka tuko mon kwa sababu Embakasi East tuko na mziba na waziba wengi. Embakasi kuna wale wakati mambo ya gas iko mahali imelipuka. Hapo sasa tuko na mziba mingi sana. Na sasa nataka kutoboa. Nitoboa mziba. Haya, hiyo nataka kuanza na recho Ruto. Recho Ruto, KNTC, ile building inaitwa KNTC, ilikuwa ni yake, alikuwa ameficha kisirisiri. Haya, hii ya gasi ya juzi hapo, ilikuwa ni ya Ruto, ameficha kisirisiri. Nimetoboa. Alikuwa ameweka recho hiyo bibi yake huyo sijui recho hapa recho. Hiyo ni kitu serious na siku usicheke ukanga. KNTC, bibi ya Ruto alikuwa hapo. Na unaona KNTC hiyo building imeisha. Jua hiyo familia. Hii familia si familia za Kenya. Ni pombe inaongea ama ni wewe unaongea? Si pombe. Kwani ni sasa ni mdomo? Nakuuliza ni pombe au unaongea? Ni mdomo. Wewe ujui. Nuru, ni pombe naongea ama ni wewe unaongea? Wewe kama ujui historia, wewe nyamaza. Kama ujui historia, wewe nyamaza. Utajua historia na utajua wewe siku zitazo. Haya. Wewe mtoto wa shule bado hujarudi. Rudi kwa mtembe. Haya. Rudi kwa mtembe. Mtembe amefanya nini? Toboa siri. Okay. Atobe siri ingine. Ndio niongee. Sasa acha ongee. Mnanichanganya, si uchukue ongee basi. Si uchukue ongee, nataka kusumbua hapa pia wewe leo. Nishikie. Sawa. Haya. Na usipige kelele tafadhali. KNTC ilikuwa ni ya recho Ruto. Hiyo umesema. Hiyo gas ilikuwa ni ya Ruto. Kwa hivyo Ruto ameleta mpaka shakao lingine tena mpaka sisi. Acha nishikie. Acha nishikie. Au jamaa. Acha tu nishikie.